Na waje niwaambie mambo ya wanawake ya gym. Ya kwanza. Kwa ufupi tu tafadhali kwa sababu ya muda. Eh? Kwa ufupi James alikuwa anafanya Eldoret. Bibi yake mkubwa akapendana na mtu mwingine anaitwa Kivedu. Sasa huyo alikuwa anasukuma pesa kwa bibi huyu zaidi kupita kiasi. Hata wakausa ng'ombe ya James wakaenda kuhai nyumba Malaba akaenda hivyo mpaka waleo. Na nani alikuwa anajua? James alikuwa anajua kwamba Kibet ananyemelea mke wake? Alijua tu baadaye. Oh, baadaye. Lakini wewe ulikuwa unajua? Mimi nilijua. Na ukajaribu kumwambia James? Nikimwambia anasema wewe ndio una makosa. Anasema baadaye huyo bibi akawacha James akaenda. Sasa mimi ndio nasababisha namna gani? Ilali ni Kibet ndiye alikuwa anasukuma pesa kumshinda. Haya ya pili, akaoa bibi ya pili. Bibi ya pili huyo akileta chakula anapiga gorogoro moja, anakula mchana mpaka usiku. James akakasirika, akasema ati bibi gani nakula kama majini. James mwenyewe akafukuza huyo bibi. Sasa mimi ndiye nasababisha namna gani? Uliza yeye.